Yes, hii tabia naona Kenya. Hii tabia kwa wasichana. Kama uko na mtoto, umechua umesaa mtoto na furani. Mwanaume asikuambie, usiseme, ati anaogopa bibi yake. Sema, muweka atarani. Hata mupeleke kotini useme, huyu ako na mtoto. Amenisalisa mtoto. Hiyo ndio ukweli ya mama, msingochee mtu akufe. Nimeona Kenya kila mara, hiyo ni tabia ina tabia mbaya. Mtu akikufa, wasichana wanajitokeza. Ni mama sababu amesaa, ati huyu alinisalisa mtoto ni yake. Sema mapema, ndio kila mtu anajua. Mtu asikutishie maisha, ati atakuwa, hapana, awe ni mwanasiasa. Awe ni Uhuru Kenyatta. Awe ni nani? Usiogope, museme mapema, uko na mtoto. Social media iko hapa, kila kitu. Hakuna kitu unaogopa, hakuna kukua. Kwa hii serikali ya Ruto, uwezi fanya hivyo. Kama rais wetu, rafiki yangu Nyamutioka mama, akiwa deputy president, mama mmoja akaleta kesi akasema, ati ni mama abi. Rais alisimama on social media, on kwa, akasema mchana, atarani, akasema ndio mtoto ni yangu. And I'm taking care of. Kwani kuna nini? Raisi mwenyewe alikubali. Wewe ni nani? Yule gavana wa Bungoma, Lusaka, aliambiwa wako na mtoto akasema ndio mtoto ni yangu. Hivyo ndiye natakiwa. Mtu ukifanya usharati nje. Na umesa. Kwa nini? Kwani hiyo bibi yako na huyu mwenye umesa? Huyu bibi mwingine, huyu mwanamke mwingine, si wote ni wanawake. Kwani kuna mmoja hako special ati unaogopa bibi yako asijue? Kama umesaa nje, wasichana hii ni tangazo nawaambia Kenya mzima. Uwe umesaa na politician, I repeat myself. Uwe umesaa na kazi mocho ama mtu yeyote. Sema mchana, kila mtu ajue. Usiogope paka wakati wa mtu amekufa. Ati wakati mtu amekufa ndio maiti sasa atajua nini? Ndiyo hiyo nasema, ninarudia, na nimesema hivyo. Aye Cosmo, msema ukweli kama kawaida. Aye approve this message, 100%, ndani, ndani, mbaka ime.